Katika kuadhimisha sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, mbunge wa jimbo la Mbeya vijijini Mheshimiwa Orani Manase Njeza ametembelea kituo cha watoto wanaoishi mazingira magumu na wanaoishi na magonjwa ya kudumu kilichopo katika hospitali teule ya Ifisi, halmashauri ya wilaya ya Mbeya, na kuwapatia msaada utakaowasaidia kufurahi na kula chakula kama ilivyo kwa watoto wengine. Huyu hapa msimamizi wa watoto hao, anaeleza changamoto wanazokumbana nazo mbele ya mbunge huyo. Mheshimiwa mbunge, watoto hawa wamepewa elimu ya kutosha jinsi ya kutumia madawa na jinsi ya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kama tulivyosema, lengo letu kubwa la kuweka kikundi hichi ambacho tunakutana mara moja kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lengo kubwa ni kupunguza vifo vitokanavyo na virusi vya ukimwi. Lakini malengo madogo madogo tukishirikiana na wadau wa Watered ambao ndio wanaotudhamini, pia tuna malengo madogo madogo ya kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakula dawa kila siku. Lakini pia kuhakikisha kwamba unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi haupo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, pamoja na mafanikio haya ya kuanzisha kikundi hichi, kikundi chetu pia kina changamoto mbili tatu. Wengi wa vijana wetu ni vijana wadogo ambao ni vijana wa shule. Tunapata changamoto sana, vijana wetu hawa ni mahodari sana, wanafanya vizuri sana shuleni na wanafaulu vizuri. Kwa hiyo pia tunapata changamoto wakati wa baada ya kama kipindi kama hichi cha mwisho wa mwaka. Wengi wanaochaguliwa kwenda darasa la kwanza, kwenda darasa la form 1, mimizi kimba cha darasa la form 1, wanaoingia sekondari baada ya mtihani wa darasa la 7 wanakuwa na ufinyu wa kupata madaftari, kalamu, vitabu na hata uniform. Lakini pia tuna watoto ambao wanamaliza mpaka kidato. Jackson Mbwiga Mwanjuguja, yeye ni msoma risala kwa niaba ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na magonjwa ya kudumu, anatumia fursa hiyo kusema kuwa kikundi chao kina watoto 140, lakini watoto wanaohudhuria ni 120, huku wakisema wamepata mafanikio ya kupunguza vifo. Kikundi hiki kina vijana 140, lakini wanaohudhuria ni 120. Tunafurahi sana uwepo wa kikundi hiki, kwani tumekuwa tukijijenga kielimu, ufuasi mzuri wa dawa, ushirikiano wa kijamii na kiakili kuwa sawa sawa. Mheshimiwa mbunge, mafanikio tuliyoyapata, kwanza kabisa tumefanikiwa kupunguza vifo kwa watoto na vijana kutokana na VVU. Kwa majina anaitwa Alipipi Jimmy, ni mwenyekiti wa chuo kikuu cha Dodoma, umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi ni kwamba naishauri jamii sana sana katika siku hii ya leo ya sikukuu, na washauri wazee mbalimbali waache kunyanyapaa vijana au watoto au ndugu au jamaa ambao wanaathirika na virusi vya ukimwi. Hivyo basi jamii inatakiwa kuwatunza vizuri na kuangalia makini, kufanya uangalizi wa hali ya juu na kuwashauri vizuri. Nyumbani kumekuwa na unyanyapaa kutoka kwa walezi wanaowalea. Kwa majina naitwa Rehema Vincent Kalinga. Natokea Songwe. Changamoto zinazotokea katika jamii kwa watoto katika elimu, katika unyanyapaji yani wa watoto katika elimu, vile pale ambapo mwanafunzi upo shuleni unasoma afu ukabainika kwamba una virusi vya ukimwi, kukusimanga, kukutenga, yani kuwa yani mbali na wewe.
pia katika jamii, wazazi katika nyumbani, kutengea chombo kwamba unaandika jina hili msani ya kwako peke yako, yani ni kukutenga. Kwa Catherine, Sister Andrew, walezi wa huko hospitalini kwetu, kwa upande wangu mimi sijaona unyanyapaa wote. Yani unyanyapaa uliongelewa labda ni wa nyumbani, walezi, kwa walezi wetu wanaotulea sisi, kwa sababu unakuta kuna mtoto labda anatengewa chombo cha kulia chakula. Hivyo kwa tunakutana na unyanyapaa mwingi, ndio hiyo inaweza ikamkatisha mtu kuacha kutumia dawa. Kwa nini mimi anatumia fursa hiyo kuwapongeza walezi wa kituo hicho, huku akisema mafanikio yaliyopatikana ni kutokana na kujitambua kwa wazazi wa watoto hao. Lakini kikubwa zaidi ni wale wanaojitambua, wanaojielewa. Na hicho ndio kikubwa zaidi. Hebu tujipigie makofi. Na kwa kweli ukichukua toka nimetoka nyumbani, unawakuta watoto wadogo wanajitambua na wazazi wao wanajitambua, dada zao wanajitambua. Hilo ni jambo la kijasiri mno. Hebu naomba tujipigie makofi. Na nyie ni watu wa mfano, ni wengi sana ambao kwa kweli wanaishi kwa viviu, lakini hawataki wenyewe wajitambue na wenyewe wajitokeze mbele kama mnajitokeza nyie kwenye sikukuu ya Christmas, baada ya kukaa nyumbani, lakini mkasema ngoja tujumuike pamoja sisi kama club, tusherekee kwa pamoja na hii hali yenu, na Mwenyezi Mungu atawasaidia na hii hali yenu. Nina imani kabisa itakuwa imekoma na itakwisha kabisa. Lakini kikubwa ni kwenye msemo wenu, ule mnaoitikia. Hilo kwa kweli na mimi imenipa ushujaa mno, ya kwamba nikiwasalimia tu Timi Club, inaendelea kuchukua hatua za makusudi za kutokomeza vifo kwenu na vifo kwetu wote. Mwiko, na kweli ni mwiko. Nashukuru sana tena sana, lakini naomba nishukuru sana kwa juhudi za serikali zilizochukuliwa kwa ajili ya kudhibiti huu ugonjwa. Huu ugonjwa umeanza muda mrefu mno. Mimi nikiwa bado mtoto mdogo kijana, nimekuwa nikiusikia huu ugonjwa. Mpaka leo hii bado naendelea kuusikia huu ugonjwa. Lakini hatua zilizofikia sasa hivi ndio zinanipa matumaini. Kwa hiyo hata hilo mnaoniseme ya kwamba vifo kwenu iwe mwiko, na ni kweli hapa tulipofikia, vifo kupitia VVU kwa kiasi kikubwa naweza kusema vimetokomezwa kwa jitihada zilizochukuliwa na serikali, lakini vile vile na washirika wake ambao ni wadhamini wakubwa wa watu wenye maambukizi na watu wenye matatizo ya VVU. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Katika swala la elimu ndiyo kipaumbele changu. Nitahakikisha kuwa nashirikiana na nyie kuhakikisha kuwa mnapata elimu isiyokuwa na kikwazo. Elimu isiyokuwa na kikwazo ili muweze kuendelea na mkatimiza ndoto zenu. Na mimi nakubali rasmi ombi lenu la kuwa pamoja na nyie kama mshirika wenu, kama mshirika wenu. Tutashirikiana na nyie ili matatizo mlionayo ya kiafya na kiuchumi na ya kijamii tuweze kuwa pamoja. Kazi ya ubunge ni pamoja na hilo. Mbunge kazi yako ni kuhakikisha kuwa unakuwa pamoja na wananchi katika shida na raha. Na kazi ya mbunge kwa kiasi kikubwa ni kuangalia changamoto za wananchi wake.
na hii ni changamoto tulionayo. Kwa kweli, kwa bahati mbaya, inawezekana muda mwingi nilikuwa nakuja hapa hospitalini kwa ajili ya kuangalia wagonjwa, lakini sikuambiwa kuwa tuna hii klabu ambayo ni muhimu sana. Na leo nimeitambua, na mimi nakubali kuwa sehemu yenu na tutashirikiana vizuri sana. Asanteni sana kwa kunipokea. Na katika kuwafanya watoto hao kuwa na furaha, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hilo la Mbeya vijijini, Orani Manase Njeza, ametoa vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia watoto hao, vikiwemo vifaa vya shule, vyakula, zikiwemo sukari. Asante kwa kuichagua Hotu TV. Endelea kusalia nasi hapa hapa ili kukupa habari moto moto. Usisahau kusubscribe.